تمتي مبكر سودي يجاي كذا مبكر سودي كيمانيو يمومو يمكذا مانيو بالا يمكذا مانيو عندا يمكذا مانيو أو بكر سودي كاتسوبو تياشة ميزا زبادي ياتجو لا مامتومي ويا لميو نومرو يانزامتومي بعد أو بكر سودي كوا كويل صافو بكر سودي كوا كويل نيوها يمكذا مانيو نيوها يمبو يباندي كاتسوبو تياديسا يماتوزي مشيني يماتوزي مشيندا يادزوبار موسو مامتو كمتما لالامو فمو بار مامتومي هادجو سيماتو جا hangali ubakr sudike matsozi boya leo hamba ubakr sudike urende ya matsozi hamba lala uvumwe utikani haja ba mna rogo mtiti mtu bashe ndo kontiti na ngolilo matsozi mtu bado angalila akondwila nyoka yiumu ubakr sudike ubakr sudike hamba utikani haja ba mna ndeni mafiti mna ndeni lala uvumwe ba mtu vumwa ha lala uvumwe ba mtina haja na bala ubakr ngukozo hakazwa manyo shay muhimu hivyo mtu marepose mwanzo mtu biachivi wallahi subhanallah lazima hizo watukufu ilirjozia ezijoka ujiriho pangani hunu ya hundu mahala rujoka urenga maudu ikawa ngejoka ndi masihu ya mwandu maudu ya homwezi mtukufu wa Muharram homwezi ya masohaba wa mtume wa andiso roha maka kwenda Madina ya hundu mahala wajoka uke sekre rujoka unana maudu insha Allah jemu spesiali hata maudu rujoka unana harumepu wa hiyo iliniweze nijibu emna suala mtiti woyi wa hejuweri woyi harima dominuiti eritowe fatiharizie na mtieje mu maksusu spesial maudu ngarjo urenga yabu do wakati mtume aloho pangani kombien jour ngeyabu 3 jours na wajoka ujiri zinji zijoka ujiri za 3 jours bofu ra asma imanabu bakr sudiki ra abu jahali ra abu lahabi ra abdallah ngabu zinji zijoka ujiri ho panganiyo nano honze mwele panga hilo na wakati mtume ajoka uroha ngabu zinji nano honziani ajoka uvira ngabu zinji gujoka uona zinji ya vire maabadi uhamdaza maabadi ya wana hanena suraka ngabu zinji ajoka uona honziani ngabu zinji ajoka ufanya honziani uwa Madina ngo Madina ngwa ninda wa mtume ya hudu mahala rujurenga maudu do wakati mtume na Abu Bakr Siddiqi wasawanjia uharimwale panga Mwenyezi Mungu rijeri woneze rahma na utukufu eza jiri hopanga niho ne makafiri wa makawato wa dhikre ejo parisa mtume Muhammad reka humu parisa na mo reka humu wahafu ngoli wangamia jana zenzi ya pia zijaluza mtume woyumbu na kiliswafi bofu makawata haina ujo parisa mtume na mo ngujoli wa sansha mo hawika huo mtume ngoli wa sansha badi mtume na kile na mwangali hajuoka haini nzi ya jodunga ngejo uja za wanduna shevali wondombi yungwa joku mparisa eafani na tahembaba hano karibu na makende ya nje ya wandaye wandu wazungulie zenzi ya pia hata watimone wale mewe warejei ngeyaji ya rohe ya nza hemadina kili strategi bufu kile strategi haina nzi ya joka hadunga joka parisio boku emri ya balangamia emakafirongo una shevali za ndombi ya kutoko birane ye makapia haina mburi ujo parisa mtu ujo li wangamia jana sasha abo heni mburi kwa ndombi ya mparisa ye ingala fikra tiyo hotu uja uka rahari ti kontinye nzi ya itoka uyonzi na tota hambaba hanarima mahala mili mahunu rendiranjarima mnapangari buanda ya wonsunraru tuwa juru wazungulie hata ze tuwa juru hizo ze nzi ya pia wambe wende hata wale mewe wambe ya akarja mwona wale mewe rijoka ze nzi ya ngizo libru ngerje rivire nzi ya nzi mawori warombi limani hori vire na mwangali akli tiyo na mwangali fahama tilo na mwangali hikma tiyo watukufu ya bodo mahala rjore nga maudu insha Allah ta'ala Mwenyezi Mungu yarinike izaheri nga rjore nga bahanu ya bu maudu ugharimwa etemu ya hatu ya maudu jemu spesiali na ritini ye masuhaba wa mtume ritini ye mtume rambi sallallahu alayhi wa sallama rambi radiyallahu anuhum masahaba riwatini ye kumanteri njema riwanike na noti uwanduwa kawanili edininu wafanyi hijra kuenda Madina ili waeneze edini ya Mungu hata wajewabu wa eyal Kaaba waeneze usilamu jemu spesiali ritini ye masahaba wa mtume nga mtu harume puwa ya bili jurenga 2 minutes basi fundi nga mrengo 2 minutes basi njo harimwe puya bili da hivi do la joueur wangwa Benjamin Mandi yamba alhamdulillah sabari ndi yamba alhamdulillah yo puwe muhimu ni mbuna no te puwe ya basi rahane janje puwe yo kena uraga daka zinji mbili ndaro nga mwishele zonrongo nzima se uziswa suala la fikihi kairi matso mjo kangu kwa joku kupe video wapi bilieni mahala yomi ujiliwe kangu wakupe ze video bofu yomujibio kanu kwa kupeze video zangu na ukapturewe biblia wa hudu kwa kwa ambiansi. Bofu, ikakabata ambiansi na haiba, kabati rumeri,
ya bumrundi ya mango kabure minzi kabure ngami duniani banu ngami harumwa ule mengu nianza kwa keze haiba hizo anduwa kupe watie kula fundi jibirula dine poto kwa jibirula fanja jibirula mbeja kudu wakati wakoke haiba la visa remer la vine marchera bumrundi ya mango kabure ikamru katufumbulo akabati haiba kwa hambeja uhari nemporto kwa hau hafanja wau nemporto ya ni balamrundi ya mango kabure basi balamrundi ya kabure yani ule mengu wa kabure na yola vide kabure haizo ule mengu utuwa kaburini lazima wakeze rumeri hari hamba hari hafanja ni wake haiba kaputu irivide wazikupe yonde haiba wako kaze ambiaz wala wamba wala wamba wala wakorishi wala wamba jau wala wadefande wala wamba edehe wako kake haiba wala wadea wala wadefande wala wamba tija wala wamba jani ya hundu wakani wako kayevi ito ya kaburini watukufu ili nije obahani kaunga mwanzo nije oharimwe puwe ya woi wamba Benjamin Mandi kamdun samiki bati mzutu wa suala la fiki hikeri mato ewa lo traduire tserewe message yo tijibu ya mru mtujwe kahane revya uka jane revya hauka tijibu plus kedwiri ilo suala luru sati mjibu luru samba mie dine kaza mguzi idami kaza luru nache ngunuzi so suala bufele suala rahane jahambia le suala ilo naje zama ndi ya bahana jotimiza mwishele zizu insha Allahu ta'ala imwana ulo Madagascar kwa lapitali ze tretmanga zenda onro arisarebe hama pesa yonga zenda ye mwana ulo Nairobi risarebe hama pesa iho ngarlenda uribehe yenusu sarebe ha 50% ngarlenda uribehe nusu ya baki ho ngarjuvumbu wa zemamburu za participe na kati mungu wa mamburu shamina shioni ya participe basi yose karudufungu wa madzina kamburu hajikumbu sa participe ngarjuvumbu wa madzina heze mamburu hizo inshallah huzentumbili zi rahane jaja wabahanu lahele suala durilo na mnisami himu na suala mtiti vitfee na mweje mfundi rangu maudu ya masihu ya mwandu ya homwezi wa Muharramu muhanyumeni garjoka utowafati ya za hajabanu juisika usiku wa hetumu ya Anshura. Wumna message na kahumnikani ili ni jarimwele suala la hee fikihi ni jeza wa imandi. Amrejezu, ranguma udubu masiu. Garjodo renga diminu itomu isizoni za fatiha za haja. Si fatiha za fami zila kodo fanyuan rupia fatiha za haja. Bas. Yani mkinishari tole mrumzima, mkinishawa ili mkinishawa raru selo ya huo wakati nezenrongo. Yani, ngarjoto wafati ya mrumzima. Amjodo amba zenrongo, zake fatiha mwamba amina. Alafunti na ufumbu ale zina lage mro, kantini mkado ufumbu. Sha, mimi dejo ufumbu ale zina horohon. Kamu shele zizo, rangu maudu, eshele kamu shia randis. Rangu maudu, atampaka dosi kuwa ketu mwenye anshura. Ngarjoka nisa fatiha za haja, diminuti za mwishu. Yani, mruwa kongu ngena fatia ya haja, nguta kwa ya tole wa fatia ya haja, vahea saidiye wanu wa wade, walo wa wade. Yani ngonzo wa participe, suwade mwade ulo mruwa nire lura mbahize, suwade mwade ulo baha nire mbahizao, suwandu alo lapitali Madagascar, wabeshi yawe stretma, suwangu participe ulo Nairobi, ulo lapitali hu, suwangu partani, muhimu ngu participe ya wanu wa wade wana. Alafu, rimtole fatia ya haja, nyonzi pia mwambe amina letengweli woshele amina. Shaka rado tanga nyarebesho wanrupia. Mzima mzima. Mrungu jodo jishilia ya juwe kanyo nefate hai. Bas, karna ufungu adzina, shamrungu jodo jishilia vano. Ikaramba, garto fatiha, ya mwana mshe, wanzo ya honda mrumme, ikawo jau jau. Ikatamba, emwenyengu joelewa, ya kenso vahani ya wado woshele fatiha, vanyumwe woshele amina, inshallah utahari. Yodi na mnajoko fati, nga zandiso maudu fatiha za haja, kukarimazele rasazinu, shasira amini dua, tindo watu amini dua, tindo wako udhara udua, dasira amini dua, ra aminu keza hazi la hadua, eza sihazi sihadua. Haizo ni mru wa hatu erdaras, ujo kanza tulewe fatiha haja iyo, ya participu harimazenje mazinu za erdarasa, za huwa wadewanu, ya wabeshe mba hindu mnyezi mga jailie iwafai wabwone kama mga benze efatia haja yunga rujoza ndisa maudu nga mjodwa mba zenrongo mrati joshangaya shanti na ufumbu wale zina mruna jiprogramme eshele ikamru hanjia rangu maudu mradu eshili amru ikahishi ya zenrongo tizamba ya ile wakayo ndifatia ya hahe shanti na ufumbu wale zina mjohamba naruto fatiha ya mru ulomwade ulona diabeti utabiho jau jau au ulona kanseri jau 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 mungu de mwenye unikamru nono ye kanseri hiyo mnyezi mungu ya mnike unono bema doktori wambaka na uwa na jau jau mjohamba zenrungu wawo alafia we mwenye fatiha o mahala ya liyoro mweda hasaha joka
bomboma nzubagira dai la fatia hajaratsa hafundi ingwetsionge tolwa afundu ngutwelewo ka fatira ya mndu mbaba jawa umwana mbaba ulumwade utsojwa ulala nemrumsha hake zemvuze ndeze mvuza izijajaujaujauja mnyesi mngomrejeze zemvuza hake ya undrani nemrumsha hake wa halali zijaujauja amndu ambaze nrongo zake fatia esheleye mratsa bafundi kutswambaze nrongo sina uvumba dzina kabati ujojwa kawondawe de waombelwe fatiha Letzinami de Tufumwa or Honibano, Ukana Garumbawe Duainu, Letzinana Behamba Vitito Honi, Kamna Shaletzina, Mide Tufumba Letzina Lake Mungu, Raremana, Auremumage, Wakatio Zenrongo is on Johan Bahaku, Banumbo Shele Amina, Ukanrongo Fulani, Gen Katinam Rumme, Genamahami, G Katinam Rumma, Jonzam Gomnikam Rumme, and a Fumu Shia Fatia, but no Kamushia Letzina Lake Mungu, Shambazelongo, Manam Sheka Wanzum Rumme, Katinam Rumme, Vitimahami, Jau Jau Katinam Rumme, Mesmum Sikini, Manam Wubange, Harmata, Bukajonda, Rumengena, Mahaminji, Hajiliwaika, Yogusuda, Kamasahiri, Kajau, Yatuhundam Rumene, Mzilia, Umje, and Tufanekeli, Hawi Manamshe, Woyim, Rumeharohoda, Honikatina, Hajanaika, Tunzaha, Mramjudambas and Rongo, Shelemas of Fundu, Sondambas and Rongo, Njafumba Zinala, Hosh Amjudambas and Rongo, Ilia Duayan Delea, Mriamba Amina, Okemurmahi, Hamransi, Oda Honikatina, Janaika, Tunsegia, Katumangalia, Hamransu, the Honi, Daeja, Katsina Hama. Msikini ye umrejeze yangarim rumshake hoda honi ya mwangali ya msikini ya mjue hali ani mjodamba zendongo harimu ila dua na nyimwe hamba amina reboshea nga mjo harimu la suala shatikadane shelezo ka apartiri ya maudu inshallahu haina usiku ya ngarjolo tofatia ya haja suanga buwaili au araru haumzima selo ya heze haja Iwandika wangu wajuri julizabu, rudua tolaze fatia za haja hizo. Vau wawo, waparticipeze njema, wasaidie owa wadiwani kawo, ngomu la pitali, no wendao. Nyesi mga wanikeze haja za hao, armu mwezi mtukufu wa muharamu, hanza ahi, robbala alamina. Nyesi mga wanikeze kheri, wanikeze kabuli, wajua duzamba hadisi mwanziani, numala hoi. Fundi, gamjo ezawa yu wangu wa mendi, Benjamin Mendi. Rahane jajaza Benjamin Mendi, tiuziswa suala la mwawo. Ndini? E kamu mathala no wana wadungu bange na gurupumbi ilifumri anambiye madzina pia nishi bofariti muhimu abumbratsi nambiye armwedo bofumbratsi nambi e kamu katuna mbiyenzi e madzina ntina hamba hakuwa mjude vungwe madzina bana mjwanzi amba fei ndo vungwe madzina horohoni yeduwa ndiyo njudu amba kuzen rongo mri yeshua yeduka yodeduwa yae she kamu katuanza nambiye mratsi yanchi she mza bofariti mpaka ni wambiye madzina basi mratsi nambi nime kamu nguanzo yifati mruguja nambiye madzina Okay, mwana hangu bofundi upora fulani hadungu bange. E mwana hangu bofundi upora fulani hadungu grupu za guru za jau. Ani hau handi solu ngaze fikira sharaha. Hawe mriana mbi yeswa. Okayo tifati ya joko tolo wanrupia. Ramba fatia za haja za mru mzima mzima mzima. Karjoto wa fatia mru mzima. Ritimiz, ritole mruwa satela. Rizie, atentuwa vili ritole mzima, ritole wavili. Ikeliyo, zintukumezi. Ikamru kajanambi ya zenrongo. Mratsi nambi yo kangwanzo fatia haja. Ikamru amba tontona fatia haja yuko basi mkuda uju. So jitole, ambia mraja utole. Ikamru kana uprisize, nimi na jana prisize zenrongo. Na juwe duwele mnanjoka uomba. Uka ujau, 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 ujau. Na zina lako kabatu jushia. Shakutuwa nza unambio kaya mwanahu fulani na fulani wa dungu bange mwanzo wa renti. Ile fatiharati ya zenrongo hizo. Shakutuwa nza nibehe fatiha alani hawa basi nibehe yende itende. Umrati nambie. Watukufu nga mjo eze habari zao yu amba Benjamin Mande. Sha kujajibu le suala wafundi na wakati uhisa. Wawola wahefiki. Nga mranusa suala tre difisili duir. Mifunditi shanga yati mjibu plus dur. Ngunuzi soka wafundi. Eka mruwa lola mrumushe wa halali. Harimru wanzo ya lalene wala mrumushe. Harimwenzi ya halali. Mruka jajua yinjiyo harimwenzi ya haramu hodinguni. Kajajua. Harika jajua kabala yinjiyo hodinguni harimwenzi ya haramu ya heka umulutu ine elevushe surevushe. Hafanyaze habariza hati mizi. Ngenda wa ya kauja ya juo kabala kejanji ya husoni harimu nzia ya halali. Shabala inji ya harimu otorotu. Eyabu mrunga na madhambibo fundi. Lesu ala hilo lafiki hikeri matok. Mimi timjibu kibizari bangu. Wafu haliuzisa dwiri luru. Mitili jibu luri pulisi. Bofu, amjonsa mihe kabati jibu nai. Amjonsa mihe, bofu kweza mbeza wei Benjamin Mande. Amjonsa mihisha, woi wa hele suala ilo ya uzesa. Miti mjibu dwiri, uka haringe na mrumshe wa halali.
haka hanzanjiye yanziya ya halal shaka jawona yanziya yanjiya hul yinjiya harima yanziya ya dingoni ya heka umulutu ya heoto rutu mtume hamba mgwala ni eyendele mrumusha heo dingoni hayanjiya heo dingoni harika jajua halafu hatimizize hajazahe ya wata wayatimizida wayakaujua ya mrumusha ya mwambia uka bala hula ndo dingoni shahula tindo usoni ndo dingoni hari nguzi iso ya wa mrumadha bineka jakaujua mimi le jawabu ila hangu la hefe kikeri matu tinunjibu direkte timwambia ukana ya bobe hemru mshewo hola pitali ba huo kati hunduniani bofu iyo bahari bofu izo zisima bofu kutawandu watujo kaptuire wakupeze video mbele mina haja mkoyo dambiansi mimi tijibu timamiyoka mbehe hola pitali yende ya fumwa bofu nende ya remwa makulu abu bofu mimi mtabe kabo tijeleza nai tamba mbehe yende ya fumwa yare mwa makulu wangu yave waho hola pitali ba uo iyo bahari bofu izo zisima za heze bahari za mjumbi bofu ehiwe inji yaje kakudaju iyo bahari bofu uo habo hodingo ninge na bahari ya kamili ni feheli mjuni sami ukainja hodingo ni kujajua hata utai kuranti utini hadai ikahwambe inja kudaju suwambe se uonge na bahari ya jaya huo mahala pia ukaitua njaya yu inji yaje yu bahari bofu awonga bidu abe wawala pita lende ya fuma ba uo wakati mwema normali uo hapa suha pia zi uongo nge bidu ede ya fuma ba uonge bahari izo leze bahari zo mfukari ya uendo mjumbi juu bofu nife yengono sisi mri ya kuswa ni mnankoma bofu mnankoma mraswa ni mnankoma ila raba palpite jimramba palcupation tjipa no palpicupation ukamrungwa nzondo mshanani hanya towe ketsuzuba tjimramba jaki faransa yeshingazia shamba nkoma mraswa ni nkoma mrungwa nzondo towe mnankoma bonye majumra kanse mnankoma ulangwa nzwa towe mri ya kutabishiwa hodingo ni hata mru hajisa sanya hata mri ya kuhoziwa hata wala mnankoma wanzo ya rohe ya najisi ya nzo rohe mruha palpitasyo mri ya kuhoziwa hodi ngweni hulata mri ya jiforse ya towe najisi ila zamvu ya roha mri ya koza hata mri ya jikaza ni mri ya koza halafuwe nga wanji yao habari watine waka ujua kabala hunja mahali wahemru mshakaja ujua kabanja mahali dogi aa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 
kuransi utirada nono izonrabo hao yonde bahari ya mjumbi yonde bahari ya mjumbi hao izo zisima za heze bahari zo mfukare shawoti mwanada munurumani bofu enda mbe hoda pitali yende ya rama makulu abu ya fuma ba wakati normali izonde ze bahari za mjumbi uonge na ze bahari zo mfukare izonde zila bahari mbili za vumbulu.